Nimepata vitisho mingi. Unajua Mithika, wakati Mithika alete hoja ya kumfukuza Waiguru, aliitwa Naivasha, akapatiwa bibi, akapatiwa pesa, akaachana naye. Sasa yeye anafikiri kila mjumbe ni chip kama yeye. Kama ni bibi niko naye. Eh, kama ni pesa tutapata. Sindio? Mimi sinunuliwi, mimi sitaki niongeleshwe, lakini Mithika Linturi afanye nini? Sisi ni economy agriculture katika eneo hili. Sisi tunapanda miwa, tunapanda mahindi, tunapanda erava, tunapanda rava na hiyo mambo mengine yote. Sasa wewe ukiguza kitengo cha kilimo, wewe na hii namtaka imfikie Mheshimiwa Rais, ukiguza kitengo cha kilimo unaguza watu wangu direct. Mimi ni mbunge, mimi nimesoma na miwa, mimi. Na sasa uko na waziri wa agriculture. Sasa ile ingine alikuwa ameleta sukari, gush. Wananchi wakasahau. Saa hii ametupa mbolea ambayo ni gush. Bandu wewe. Embolea mranyola ngenda ikweli? Na mimi kwa sababu ni sauti ya wananchi, mtetezi wa wanyonge, nimeenda nikaongea na wenzangu bunge. Wakaniekea sahihi sasa 110. I only need 88. Niko na sahihi 110. Alhamisi iliyopita niliwasilisha hoja ya kumfuta kazi, sio kumfuta, kumfukuza waziri wa agriculture anaitwa Mithika Linturi. Wiki ijayo tunangoja speaker's approval. Na mimi nataka speaker ni mtoto wetu kutoka nyumbani. Speaker, hiyo motion ya agriculture ya Mithika Linturi na kuomba uapprove. Nataka kuonana na huyo mtu ana kwa ana kwa flow ya. Tunasema Mithika aende asiende. Waroma bari Mithika tawe, beba mkono, beba mkono, beba mkono. Father uniombee.